Assalamu alaikum, dear brothers and sisters. Leo tunaanza darasa yetu ambayo itakuwa lesson number one, darasa ya kwanza au somo la kwanza. Nilisema tutaanza kufundishana vipi unaweza kutoa mukaddima ambayo huu tunaita salutation. Okay? We say salutation. Salutation is like a mukaddima. We say it kwa Kiingereza. Lakini kwa Kiswahili tunasema ni kianzilio au mukaddima. Kwa hapa tunaenda haraka haraka, darasa isiwe kubwa ili watu waweze kusoma kwa haraka. Kama kutakuwa kuna any question utauliza. Hii unaanza pale ambapo umepata nafasi sehemu kwenye darasa au sehemu yoyote ile, inategemea na mazingira ambayo upo nayo tutafundishana. Kuna mengine hapa ukiona hayana maana kutokana na environment ambayo uko upo nayo, situation, mazingira uko upo nayo. Utaachana nayo, utasema mengine, okay? Tutafundishana. Hii ni ndogo, at least uwe unajua. Unapokuwa unapata opportunity, uweze kujielezea at least kidogo, kutoa salutation na kuweza kujielezea mwenyewe. Tunaanza, kwa make sure that una buku lako, unaandika hivi vitu ili vibaki kwenye buku lako. Vile vile, kama kutoka kuna any comments, hakikisha una drop kwenye comment up section. Unaandika kile ambacho unataka kuuliza, no problem, kwa faida ya wengine. Uliza chochote kuhusiana na darasa ambalo tumeisoma, okay? That's good. Let's start it together. Wacha tuanze kwa pamoja. Kwa hiyo hapo unasema first of all, neno nimelipigia melekea rangi ya kijani ili ulione vizuri. Ukisema first of all, sawa? First of all, ile neno limeandikwa hivi lakini likitamkwa kwa ile haraka haraka unasema first of all, sawa? Kwa first of all, manake kabla ya yote, kabla sijazungumza chochote, sawa? Then I should like to say thank to my lovely God. Napendelea kusema asante Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au unaweza ukasema kwamba asante Mungu wangu mpendwa. Who enable you and I, ambaye Mungu huyo ametuwezesha au anatuwezesha wewe na mimi to be here for this time. Anatuwezesha muda huu kwamba mimi na wewe tumeweza kufanya nini? Kuwepo hapa. All right? Then unaendelea na kusema kwamba second, kitu cha pili, I should like to thank my dear teacher, napenda kumshukuru mwalimu wangu mpendwa. All right? For giving me, kwa kunipa mimi this wonderful chance, kwa kunipa nafasi hii adimu au nafasi hii ya dhahabu tunasema, all right, to stand in front of the class, kusimama mbele ya darasa, sawa? Finally, mwisho wake au mwishowe, I don't want to forget my fellow students, sitawasipendi, yani sitaki kuwasahau marafiki wezangu, sawa, au wanafunzi wezangu. And all people, na watu wote ambao wamezunguka hapa. Kwa hiyo kama utakuwa upo na age ambazo mnaoana, unaweza kutumia hii hapa, boys and girls, kwamba wanaume na wake, au unatumia neno hili ambalo ni zuri sana ikiwa unaupo katika speech unazungumza, umepewa nafasi, tumia neno hili hapa, ladies, kwamba mabibi, and gentlemen, na mabwana, sawa, everybody, kila mmoja, may the peace of Allah be upon you. May the peace of Allah be upon you. Kwamba amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Huu ni mukaddima mfupi tu, kwa nitausoma haraka haraka ili na wewe upate ideas ya kusoma kwa sababu cha utafsiri. Ikiwa kuna neno lolote hujafahamu utanambia. Neno la mwisho ambalo limetamka may the peace of Allah be upon you, manake ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. All right? Kwa hiyo mtu akiwa amekwambia may the peace of Allah be upon you, wao wataitikia upon you too, ambapo hatujaiandika lakini tutaiandika. Unaweza ukasema tu wao wataitikia like this, okay? I'm writing down here. Angalieni. Okay. Wao wataitikia like this. Okay. Let's put here. Wao wataitikia, naweka kwa herufi kubwa ili iwe rahisi waone. Kwao wataitikia upon you, sawa? Upon you too, okay? Manake na wewe amani iwe kwako vile vile, maana kama kuitikia wa alika salam au wa alaikum salam, whatever. Okay, good.
Haya, tukiwa sasa tunaendelea, hapo tumemaliza salutation angalau mukaddima. Hizi mukaddima ziko different, zipo nyingi sana, ziko tofauti. Kwa hiyo ukishakuwa unajua Kiingereza utakuwa unatengeneza mwenyewe. Mimi nimewapa ndogo hili ili muweze kuhifadhi ili Kiingereza chenu kianze kukua taratibu taratibu. Okay? Sasa tunaendelea katika self introduction, short and clear. Na kwa ni short and clear haifiki kama tulivyosema clip zetu hizi za mwanzo zitakuwa ni chini ya dakika 10 hazifiki. Kwa make sure that you get time unaandika itakusaidia baadaye. Okay? Okay. Wacha tu nini tuzidishe ili muone vizuri. Okay? Haya. Let's do it. Okay? Good. Kwa example umepata opportunity sehemu, right? Umepata opportunity sehemu. Kwa hapo unaambiwa mjielezee mwenye self introduction, maana kujielezea wewe mwenyewe binafsi. Kwa hapa nasema I'm here purposely, nipo hapa kwa lengo, to introduce myself, kwa kujielezea mimi mwenyewe. Katoa mfano mdogo, tutakuwa tuna maswali, nitakupeni jinsi ya kuuliza maswali na kujibu yapo hapo, sawa, itakuja kwa ajili yenu. Hii lesson ya leo itakuwa ni fupi. Utapata kujua salutation na kujielezea mwenyewe, only that. Okay, let's go. Asema I'm here purposely, niko hapa to introduce, nipo hapa kwa lengo to introduce myself, kwa kujielezea mimi mwenyewe. Sawa, introduce ni kujielezea, sawa, myself. Kwa unaanza hapa, my name is, unaweka jina lako kwenye hizo dash dash, sawa. Unasema my name is, mfano Muhammad. My full name is, majina kamili, kuanzia majina matatu na kuendelea ndio inaitwa full name, sawa. Kwa my full name, jina la majina yangu, sawa, unaweka hapo sasa. Fulani fulani fulani, example unasema my name is Muhammad Abdullah, something like that, unaweka na jina la mwisho, no problem. I live at, unaweza ukasema kwa vivyo, kwa hii imeandikwa kwamba I live at Daraja Bovu, naishi Daraja Bovu. I live, unaweza ukaweka mtaa wote hapo, I live at Amani, I live at ile sehemu kidogo ambacho unajishi natumia at, sawa. I live with my parents, naishi na wazazi wangu, sawa. Naishi na wazazi wangu. I was born at Mnazi Mmoja Hospital. Mimi nimezaliwa Mnazi Mmoja Hospital in 2006, sawa. Hapo ndo kaeka kwamba kazaliwa 2000 na ngapi? 2006. Just example. We are 7 members in our family. Sisi tuko 7 ndani ya familia yetu, sawa. Tuko 7 sisi, au tumezaliwa 7 ndani ya familia yetu. I have 2 brothers and 3 sisters. Na kaka wawili na dada watatu. I'm the second born in my family. Mimi ni mtu wa pili kuzaliwa ndani ya familia yangu. Tutafundishana hizo mbeleni, utajua kusema second, first. Kama mtu wa kwanza utasema first, I'm the first. Kama wa pili utasema I'm the second. Kama wa tatu utasema I'm the third. Tutafundishana mbeleni, mtazijua, wala msio na wasiwasi. Okay? Kwa hiyo hapo mfano tukatupa jinsi ya kujielezea mwenye listi kidogo, unaweza kujielezea. Kwa hiyo tutakuwa tunabadilisha tu baadhi ya maneno kutokana na mtu alivyozaliwa, position yake. Okay? Kwa I'm the second born in my family. Okay? My nickname is, unaweka nickname ni jina la utani. My nickname is fulani, unaweka kwenye your dash. I started my elementary education since, nimeanza elimu yangu ya msingi, maana yake primary hiyo, sawa? 2014, sawa, sindio? Kwa 2014 at Mtopepo Primary School, katika school ya yapo Mtopepo Primary School. And now I'm a standard 6. Na sasa hivi nipo standard 6, nipo darasa la 6, sawa. Just example. Kwa hiyo mtu anaweka kutokana na level yake ambayo anahisi ni nzuri, only that. Just nakupa ile muongozo tu kidogo, alafu maswali naomba kwenye comment yawepo mingi. My future mission is to be a journalist. Future yangu mimi ni kuwa mwandishi wa habari. My hobby is reciting Quran. Hobby yangu ni kujifunza Kiingereza and revise my books, na kupitia mabuku yangu kufanya mutwala kwa watu wa Kiarabu, kwa Kiswahili kwamba ile revision kwa Kiingereza kwamba unafanya nini? Mutwala, unapitia. Sawa? Alafu then utasema I'm up. Ukisema I'm up, manake utasema kwamba ndo nimekwisha. Sawa? Kuna maneno mengine ambayo tutatumia mbele, tutafundishana. Kwa leo tutaishia hapo. What I want to tell you, nachotaka kuambia wewe, make sure that you have already subscribed our channel to get more updates. Hakikisha una subscribe. Hapo utajifunza, utauliza na utafaidika. Busy nyingi sana watu, lakini muda huu unaopata kidogo dakika 10 utumie
kujifunza kitu kipya ambayo ni language itakusaidia katika maisha yako. Thank you, I love you all, bye.